Safari, safari, safari yangu, I travel. Naam, sasa nimefika katika timu ya kusini. Kusini na hapa unaletea ujumbe. Kaskazini wamesema safari watawapiga. Jambo ile hawatendeka siku moja. Wasijisifu mpaka tutaone matokeo ya utendeka bano. Si waseme wachatupiga wakati uwezo hawana. Sio nasi tumejiandaa safari no. Na ile jeshi la mtoroke hali na kurudi nyuma mwendo kwenda mbele tutarejesha mpaka kwao. Mpanyume mpaka. Kumekucha jamani, kumekucha. Waambie jaje. Mm-hmm. Hatulapiga kwa maneno, tunapiga kwa vitendo. Waje uwanjani. Wasijifiche. Kwa hiyo tunasubiri muda tu hapa. Eh. Ni kichapo na fimbo ndio kama hizi zimeshashikwa. Ehe. Na unaona umekuja kivingine? Eh, kaskazini nasema tunapiga tu. Hakuna kurudi nyuma. Jesho ni ingia inaingia. Ah, Messi umemwambia ni mshabiki. Mmemshabiki tu. Ehe, wewe mtu ambaye ushabiki wako. Eh, lakini niko pande wa kusini. Kwa nini mnavaa mavazi kama umevaa baibui na kofia? Yaani kwa nini mnavaa mavazi ya vituko vituko? Ni mzuri bila kupigana kwa sababu una nyusheza. Usheza kio kalipodo nje uzuri mzuri. Waje mwanangu tuweza tende vitendo. Ikasawa kajisifu. Wewe umevaa dera. Ehe, kwa sababu mvua dira kuonesha kwamba inonje usheza nyumbani ambao ndio tuko kati wa asili ya wazee wetu. Kudumisha mila zetu. Wamasai wanadumisha mila zao sio wa makundu chito ndio dumisha mila yetu ya mwaka kogwa. Umempania mtu leo na mtu unagomvi naye? Ah, kuna mtu mbaya unagomvi naye. Nafanya kitu kwa furaha yangu. Kwa timu leo nakupenda. Eh. Nimesimama katikati ya barabara na huu ndio mpaka wa mapambano. Upande huu ni kusini na upande huu ni kaskazini. Vita iko hapa. Wa kusini wanasema watashinda bila shaka na kaskazini wanasema watashinda. Twende tukasikilize. Kwa kutu Makunduchi kama mila na desturi, na mimi mwenyewe nipo katika upande wa Makunduchi kusini, na leo naamini kwamba nitawapiga sana ya kaskazini kwa sababu na mategemeo makubwa sana. Kuna mtu unagovi naye leo umempania, labda unataka kulipiza kisasi leo. Naona kama hakuna kitu ulikuwa naye kama na ugomvi naye, lakini huna. Leo namshukuru Mungu tena leo sana. Nimekuja tu kama furahi kwa sababu upande wa baba, ule pande upande wa mama, ila kaskazini kule kwa baba. Ehe, ila kila mwaka anabadilisha. Ah, mie wakasika mjini wapania. Mwapalia wakaskazini tu. Wakaskazini. Ni macho tuna ni kama kisasi. Ni maana mwaka jana watupige na mwaka mtu sikati kipesi msimu. Ah, mwaka jana waliwapiga. Watupige kweli. Mwaka jana watakuwapiga. Eh, mwaka huu na mwaka huu tunao. Ila ugomvi na mtu safari hiyo. Ah, taugomvi haumu. Mimi sijui nitapigana na nani au mpiga picha wangu. So many people, the vibe is amazing and it's just really nice. When I heard the concept of this, I was a bit weirded out because of, well, it's weird that people are just hitting each other just for pleasure, but it's really, really good, and I'm happy to see what's gonna happen next. What are you looking for? A fight. A big fight, but I'm hoping no one hits me, so. Yeah, when I heard the name of this, I was like, I don't know what it's going to be. They talk about fight. I'm like, oh, maybe they will have some blood, people hurt. But as I can understand, it's not really like this. It's more soft. I hope it would be a great thing to enjoy, and maybe I will come back after this. Wakati mpambano unaendelea katikati ya uwanja, huyu akimfuata huyu, huyu atakimfuata huyu, atakayezidiwa ndio upande ambao wataelekea. Kwa hiyo atakayezidiwa ndio tutaona kama ni upande wa kusini au upande wa kaskazini. Lakini watu wengine watakaa pembezoni, na kule jukwaa kuu ndio wageni maalum ambao wamekuja, wanakaa kule juu. Wengine ni watalii. Mlaka watakao. Naam, hii ndio mwaka kogwa wa mwaka huu. Safari, safari, safari yangu.